of time still to make the right team for the Chan tournament. Now, still on the national teams, and after getting their win over Mexico at the FIFA Under-17 World Cup in the Dominican Republic, Junior Starlets players say they have picked up valuable lessons and they are going to push to get back to the international stage in the next age category. Junior Starlets completed the World Cup third in their group behind North Korea and England, respectively. Tungekuwa tunaanza hizi preparations mapema, cause teams huku hivi majuu wanaanzanga preparations zao mapema. Sasa sisi venye tuko hivi shule tunapata hiyo time ya kutrain inakuwa ni kidogo sana. Juu tujakaa kwa pamoja, tujajuana vizuri, unapata inakuwa very difficult kwetu kujuana na kujua venye mwenzako anacheza. So mimi ningependa kuambia maybe kama tuseme kitu kama hivi World Cup inafaa tuanze mapema. Na maybe tutafutiwe mahali penye tunaweza kaa sisi sote as a team tukae hapo hivyo tukifanya zoezi na tujuane mo. Now, Kenya